Dr. Scholar, hii leo tunakuja kwako moja kwa moja kutoka katika jiji la Mombasa. Tukutana naye mzee Omari, shabiki mkubwa wa Arsenal. Wasemaje Omari? Karibuni ndugu zangu, lakini mimi nashabikia timu kubwa Chelsea. Arsenal ni mnyonge sana. Anasema yeye ni mwana Chelsea. Tuingie kwenye gumzo. Leo tumetua Mombasa ambapo nataka tuangazie mechi tano. Mechi tatu siku ya Jumamosi na hatimaye siku ya Jumapili hiyo kesho tuangazie mechi mbili. Kama kawa niko na Dennis Oliech aliyekuwa mchezaji wa Harambee Stars, na leo pia tuko na jamaa hapa. Waitwaje jamaa? Naitwa Omari. Omari, wewe ni shabiki wa timu gani? Mimi nashabikia Chelsea. Mwana Chelsea anaingia kwenye set, atatueleza kwa nini yuko na Chelsea. Nataka tupate mechi tatu leo. West Ham anapiga dhidi ya Liverpool. Dennis Oliech, unaionaje mechi hiyo? Liverpool wamekasirika sahi, wame lose last game. So hiyo game inaweza ipe goal na over. Cause Liverpool sahi ligi imewatoka. So goal na over mimi niko sure. Omari, mechi ya West Ham na Liverpool. Liverpool amepoteza mechi iliyotangulia leo. Liverpool alipoteza na West Ham pia naye alipigwa 5 na Crystal Palace. Kwa hivyo hii game ya leo mimi naona goal yawezekana, alafu West Ham. Anasema goal alafu West Ham. Mechi nyingine, Manchester United yuko nyumbani dhidi ya Burnley. Nianze na Omari. Omari, United inakuwaje dhidi ya Burnley? United, Burnley goal iko. Lakini United pia. Anasema goal United kichwa. Dennis, mechi unaionaje? Goal hapana Omari. Goal haiwezi. Burnley wako huko chini, wanaenda relegation. Mimi nape Man U cause wameshinda the last two games. So watu mafano wangu wa Man U hoi. Dennis anasema Manchester United. Hatimaye nataka tuangazie mechi ya mwisho hii leo ambapo Aston Villa anapiga dhidi ya Chelsea. Omari. Omari, baada ya kuumwa na mwana Arsenal, unapiga dhidi ya Aston Villa. Chelsea Aston Villa, goal Aston Villa. Goal Aston Villa. Na watu wa Chelsea wako very cautious. Mara ya kwanza kuona fan wa Chelsea ashabiki Chelsea, lakini yako right. Aston Villa kichwa, goal na over. Naam, hatimaye siku ya kesho kuna mechi mbili ambayo tutaka tuangazie. London Derby, Arsenal anapiga dhidi ya Tottenham. Tottenham niko nyumbani. Omari, Arsenal ulisema anaweka upande wa Omena. Kesho Arsenal na Spurs, zile nile timu ambazo ziko grupu ya nini mayatima, lakini goal iko na over. Goal na over. Hey Dennis, umesikia goal na over. London Derby, Tottenham Arsenal. Akorai Tomari, goal na over. Arsenal wana lose ligi. Man City tunakuja juu. Arsenal wana lose, but goal na over. Hiyo ni London Derby. Hiyo game itakuwa noma. Mechi ya mwisho ambayo nataka tuangazie, Nottingham anapiga dhidi ya Manchester City. Hii ni ya Dennis. Timu yako inacheza? Nottingham wamefungwa last game. City tuko one game in hand. Tukishinda, tuko juu ya ligi. Arsenal wanafungwa. So hiyo hata hakuna goal. Hiyo ni win, super win. 4-0 ama 5-0. Omari, Man City anapiga dhidi ya Nottingham Forest. Man City, Nottingham Forest. Over 2.5 Man City. Thank you. Over 2.5 Man City, anasema Omari. Hatimaye yanayosalia ni wewe kuweza kuwekeza ndani ya mtandao mkubwa, mtandao bomba, mtandao wa Odibets. Kutoka hapa pwani, jiji la Mombasa, Odibets, tunakujali wewe.